Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kubeba masulia majukumu. Hapa ndipo watu wakateleza kwamba wakatuletea kauli au makula inayosema what a man can do, a woman can do. Can do better wanasema tena. Naam, mimi nakubali. Anachokifanya mwanamume ambacho kiasili ni cha mwanamke, mwanamke anaweza fanya better. Sababu ni yake tangu mwanzo. Tukija kwa mfano masala ya malezi. Lakini kile alichowekewa mwanamume pia kiasili kwa ni chake, yeye mwanamume can do better. Sababu tangu mwanzo aliwekewa yeye. Yapi hayo? Kwani Qur'ani imetaja mwanamke ana mambo yake ya kando na mwanamume ana yake ya kando? Swala hili lilikuwa tofauti kuwauliza wale wanaopenda kusema sana kwamba Qur'ani haikusema bwana. Qur'ani haijataja kazi ya mwanamke, kwa hiyo anaweza kuwa kadhi. Swala hili tunakuuliza kwanza, je, Qur'ani imekuja kubainisha kuna kazi za wanawake na za kiume? Angalia Mwenyezi Mungu anapotupa mambo ambayo twafaa kuyafikiria mara kwa mara. Kwanza alitufahamisha walaili idha yaghsha, na hapa kwa usiku unapofinika giza lake. Wanahari idha tajalla, na hapa kwa mchana unapotoa mwangaza. Wama khalaqa dhakara wal untha, vile vile na hapa kwa mbegu ya kiume alichokiumba Mola na mbegu ya kike alichokiumba Mola. Kiume na kike. Kisha kathibitisha nini baada ya hapo? Inna sa'yakum la shata, hakika matendo yenu yametofautiana, yako mbalimbali.